Masikitiko hayo wameyatoa katika ibada ya kuaga mwili wa Elia Sambala iliyofanyika Kigango cha Itumbi, parokia ya Matundasi. Kwa majina naitwa Msungu Jimsungu. Mimi ni balozi shina namba 3 Itumbi Kati. Hii taarifa tuliipata mnamo saa 5 kwenda saa 6 kwamba kuna mtu raia mwema alipiga simu kwenda ofisini kwamba jamani, kwenye shamba la Mninga kuna mtu anafyekwa kule, hebu nendeni mkaone. Ilibidi viongozi wa serikali pale waje huku kuja kumcheki, kumbe ni yeye mwenyewe bwana Mninga. Na Mninga ninavyomuelewa hana ukorofi wa mtu yeyote, ni mtu mcheshi, ni kiongozi wa chama akiwa mwenyekiti. Tulishangazwa na hili jambo kutokea kwa jana hiyo. Hii ni mara ya kwanza kwa kuona mtu amevamiwa asubuhi tu. Lakini hatuelewi ni kitu gani kilichomleta kumuita kuja kutoka nyumbani mpaka hapa. Hatuelewi mpaka sasa hivi. Ugomvi huyo bwana alikuwa hana, yeye ni mcheshi na watu hasa. Alikuwa ni mcheshi hasa. Kila akikuta hata wakute watu wakoje, yeye ilika zote alikuwa anacheka nao tu. Nisa Njugula ni mkaaji wa Makatang'ombe, vile vile ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa serikali kwa upande wa pili. Kwa jambo hili kwa kweli hata sisi wenyewe Makatang'ombe ni jambo la kusikitika. Mimi Makatang'ombe nafikiri ingaje nimeacha wenzangu kule wanajichangisha, kwa sababu mwanachama wenzetu kwamba lambilambe ili tulete, ili mimi nimeona kwamba ni wahi nije hapa. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nachangia kwenye ulinzi wa humu. Kwanza watu wamezagaa, yaani humu kama kweli serikali ipo, hata kama wanasemaga field force, kama ni kufika field force humu, ilitakiwa tuje tupigwe kwanza. Yaani Itumbi hapa ni jambo kwa kweli la kusikitisha kila wakati. Matukio mengi serikali ingaje kama yani mimi nilikuwa naiomba serikali tuwe na umoja wakati mmoja wa kutafuta, kama mjumbe aliyomaliza kusema kwamba bora tuwe kila balozi tujue kuna watu wangapi humu. Kuna watu wamekaa wengine mapodini humu wamekuja kuchimba, lakini mpaka mambo ya ubakaji wakati mwingine yanatokea. Na baadhi ya wanachama wamesema jambo lililofanywa limewasikitisha sana, kwani Elia Sambala alikuwa ni nguzo kubwa kwa chama. Kwa majina naitwa Richard Paulo, ni katibu wa hamasa wa UVCCM katika kitongoji chetu cha Itumbi, kata ya Matundasi. Sisi kama chama msiba huu umetugusa sana, kwa sababu aliyekufa alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Itumbi, lakini pia ndo alikuwa mlezi wa jumuiya ya umoja wa vijana. Alitusapoti sana pale tulipokuwa tunakuwa na matatizo, tulipokuwa kwenye matatizo fulani tulikuwa tunajumuika naye. In short alikuwa ni mtu wa watu sana, sio kwenye chama tu, alikuwa anajitoa katika jamii, na ndio maana unaona leo mwitikio wa watu wamekuwa watu wengi, na watu ni wengi sana, na laiti wangekuja kutoka asubuhi ungeona watu wengi kuliko hawa. Kwa majina yangu naitwa Pendo Elia Simbenya, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Matundasi. Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa hii mbaya kwa kutuumiza, kwa sababu ni kiongozi mwenzetu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Ni mwenyekiti aliyekuwa mahiri kwa kweli kwa tawi la Itumbi. Alikuwa ni nguzo, alikuwa ni ngome, alikuwa ni mmoja, alikuwa ni mpenda maendeleo, lakini ni mpenda chama. Kwa kweli tukiwa pamoja tumeshirikiana naye kwa mambo mengi, hasa kwenye gurudumu la kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ni kiongozi, ni mwenyekiti ambaye yuko mbele, alisapoti hasa wanawake, na ushindi mkubwa huo unapatikana kwa wanawake. Mimi mwenyekiti nilipomsogelea na kumlilia kupitia wanawake na waongoza mimi, Pendo Mbenya alihusika moja kwa moja. Kwa kweli aligusa kila sehemu. Naitwa Gaudens Laurent John, mimi ni balozi wa mtaa huu Mwembeni. Kwa tukio hili limesikitisha sana. Baada ya kupata taarifa hizi, basi tukawa tumechukua majukumu tu ya kiserikali tuweze kusambaza taarifa mbalimbali kwa watu
wakaendelea na ratiba za misiba kama kawaida. Binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Chunya, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumesikitishwa sana na tukio hili, lakini tuseme tu, ndugu wana Itumbi na wananchi wote, kwa namna tulivyolipokea tukio hili, tunaomba ndugu zangu, tupendane, tuheshimiane. Hata kama kuna mtu kakosea, usichukue maamuzi kama yaliyotolewa hapa. Aidha, wananchi wamesema kutokuwepo kwa kituo cha polisi kitongoji cha Itumbi kunasababisha kukithiri kwa vitendo vya uhalifu. Kwa hili jambo lililojitokeza linanishangaza sana kwa mimi binafsi, kwa sababu haya matukio yamekuwa endelevu katika huu mji. Sijajua yenyewe serikali inafikiria nini, kwa sababu kwa mji kama huu mimi ninavyofikiria inabidi kuwe huduma zile, kwa mfano kama kituo cha polisi, usalama ukiwepo kama polisi, mazingira kama haya inaweza ikasaidia kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akafanyiwa jambo mpaka yani ije ifike mwafaka wa kusaidiwa lile jambo, yani simu ziende Makongorosi au Chunya mjini, kwa lile swala linakuwa limesha, mtu amesha kama kufa ameshakufa, au kama kuna yani, mimi ninachoomba sana katika upande wa serikali waweze kuwekeza hapa nguvu, kuweka kituo cha polisi kianze kufanya kazi hapa. Vijana tupo wengi, tunahitaji kutafuta hapa, kazi zipo, wengine tumejenga hapa. Unaona, leo hii tunavyoona matukio kama haya, jambo kama hili, sidhani kama mimi nitapata moyo wa kuishi mazingira kama haya. Inakuwa ni ngumu sana, sababu matukio yamekuwa ni mengi, na ukiangalia hiki kijiji tayari kimeshakuwa, uwezo ukaweka ofisi ya kijiji hapa. Kwa mimi ninachoomba kwenye upande wa serikali, naomba kituo kianze kufanya kazi. Baadhi ya mambo hata kama hataisha, lakini anaweza akapungua kwa asilimia kubwa sana. Ndio, kwa jina naitwa Ed Kasim. Kwa jina naitwa Ed Kasim pesa mbili. Ndio, ilikuwa mida ya saa 2 nilikuwa natoka nyumbani naenda kazini. Kwa hiyo nilimuita, mimi alikuwa yuko kazini kwake pale, nikamuita, mzee, mimi nataka unitengenezee mlango. Akaniambia lete hela. Nikamwambia sawa. Nikawa nimeenda kazini, na kutoka kazini nikapishana naye tena, anatoka hapa anapandisha kwenda kwake. Akaniambia lete hela nikutengenezee mlango. Kujisearch mfukoni nilikuwa na 30,000. Akaniambia hiyo ndogo, nenda kaongeze hela. Kwa ndo muda huo tulivyoachana. Na ninavorudi tena, kwa sababu nilikuwa narudi tena polisi, kulikuwa kuna madini hapo, alikuwa ametuita kwa mfunga maduala yetu hapo. Kwa unavorudi tena mara pindi unapata taarifa kwamba huyu mzee amevamiwa. Linanihuzunisha sana, ni mtu wa karibu ambaye ni mchango mkubwa sana kwangu mimi. Naitwa Omari Richard Sambala. Tusimulie tukio hili. Ni huyu aliyepatwa na tukio ni mdogo wangu wa kunifuata kabisa. Huyu bwana mdogo, mimi ilikuwa majira ya saa 3 ya asubuhi jana. Nilipigiwa simu na bwana mdogo Simba Kalashani kwangu pale, kwamba kuna kijana mmoja amekuja kutafuta sehemu ya kuweka mwalo wa kalasha. Hivyo anataka aonyeshwe sehemu ya kuweka mwalo wa kalasha. Ndio bwana, mimi niko mbali, kwa hiyo nenda muone bwana mdogo Mninga pale ili aweze kukupeleka mahala. Kwa hiyo mida ya saa 4 saa 3 hiyo ndio akawa ameenda kuonyeshana pale. Yeye kijana kaonyeshwa sehemu ya mwalo ule kalasha, akawa amelizika akaondoka. Na mimi nikaenda na nyakati zangu. Sasa nimekaa mida ya saa 6 mchana, ndio napigiwa simu, bwana mdogo wako huku umesikia nini? Nikamwambia sijasikia kitu. Bwana mdogo wako huku tumemkuta shambani ameanguka. Nini? Amepigwa na mapanga. Hivi tunampeleka Chunya hospitali. Ewa, mbona nilikuwa naye nilikuwa nafanya naye shughuli muda sio mrefu hapa, wasema ndio hivyo. Basi pelekeni. Wamefika hospitali. Kile kaniambia bwana amekata roho. Kama kumbe cha kufanya mwekeni mochwali, taratibu zifanyike. Na mimi niende kuwapa taarifa ndugu na jamaa. Mwenyekiti wa kitongoji cha Itumbi Ndamo Jidago amesema watu wabadilike, waione Itumbi ni sehemu ya maisha yao. Huu ni uhalifu tu, sasa hatuwezi kujua kama ni uhalifu wa aina gani.
Ni kama ni visasi tu, yaani hivi ni visasi, sio kwamba labda ni kama halaiki labda wamemzingira mtu labda kama wanamtumu mwizi. Kwa sababu hata tukio hili lililopita la juzi hili hatuna sababu ya kuelezea kwa sababu hatujui yaani kisa ni nini, kwa sababu mtu mwenyewe yaani toka mimi tuanze kumfahamu karibu miaka 36 mimi namfahamu. Hajaifikishwa ofisini labda ametukana mtu au amepiga mtu, yaani kabla mimi sijawa kiongozi. Hana kosa kwamba labda ametukana na mtu, ni mtu wa kucheka tu, yaani kucheka tu. Rekodi yoyote kabisa ofisini kwamba hata uongozi uliopita kwamba kuna rekodi ametukana na mtu ametishiana, si usalama hamna. Rai yetu hata kwenye mikutano ni ile imekuwa kama kauli mbiu sasa. Yaani sisi rai yetu ni watu kubadilika, yaani kuna mfumo fulani Itumbi ambao ulikuwepo, ni kama watu yaani kama leo wako kwenye stendi kama wanataka kuondoka, yaani hawana maisha ile kwamba sisi tulishakuja kuishi hapa. Yaani sisi tunataka wabadilike, yaani waone kama ndoo kwao hapa kwamba Itumbi ni maisha yao ndoo yapo hapa. La kinachoonekana ni vijana wanaokuja wengi, kwa mfano wanaokuja kutoka mashuleni. Sasa wakifika hapa wanakutana uhalisia wa maisha. Sasa wewe umetoka shuleni, sasa wakitoka huko unakutana kama mtu sana anajiachia sana, yaani anatoka kwa wazazi sasa ambao walikuwa kama kwenye kifungo. Anakuwa huru sana kwenye maisha yake sasa kujiachia. Sasa inapelekea kuja kurudi kwenye mfumo wa kawaida wa maisha sasa ya uhalisia. Ndio unakuta sasa vitu hivi vinatokea sana ngeo kila siku. Lakini ni changamoto sana. Ila kwa sisi kama viongozi tutaona kama idadi imepungua sana, yaani imeshuka sana, hadi matukio yamepungua. Mimi naitwa Ndamo Jidaha Gogadi. Kutokuwepo kwa kituo cha polisi kitongoji cha Itumbi kumesababisha kukithiri kwa vitendo vya uhalifu yakiwemo mauaji.